serikali huwa haijibu vitu ambavyo vimezungumza kwenye social media. Tuna utaratibu wetu, mtu kama ana malalamiko alete ofisini au waje ofisini au aandike barua, ndio utaratibu wa kazi. Kwa mimi nadhani tunatoa ambapo kila mtu anapata kupata kuzungumza kwa kuongea ongea vitu ambavyo alishiki kwenye media. Kwa hiyo adamu siwezi kumjibu chochote. Na kwanza sababu bwana hajapata taratibu. Hajapata taratibu nini siwezi kwa nini serikali haiwezi kwanza kupoteza muda kujibishana na mtu. Kwenye redio sasa mimi sijisikia vitu ambavyo naongea kwenye redio. Mimi najibu vitu ambavyo mtu ameweka ofisini. Yeye kama ana madai ana malalamiko alete ofisini. Na vitu vinajulikana za ofisi, hadi ofisini au aandike barua alete ofisini. Yaani hizo ndio taratibu za kazi. Sio tu mtu kwenda kwenye media huko kwenye redio unaanza kusema kuongea vitu ambavyo kimsingi havina maana. Na sasa hayo wewe hapo unataka interview. Interview ni wewe interview kiasi kingi, lakini kwa leo hilo kwanza. Hilo ambalo unataka kukuta na nini? Hilo la dako siwezi kumjibu. Lakini leo mengine acha basi. Hebu kuniambia kuhusiana na mtendaji wa nani? Kwa basi. Yaani hizo zote ni kanuni za basi. Yaani wito ni mmoja kwanza, wasanii kama ni kufuata sheria. Yaani there is no excuse zaidi ya kufuata sheria cha kwanza. Lakini cha pili hakuna yoyote ambaye yuko juu ya sheria. Hayupo. Na kama kuna msanii anadhani kama yuko juu ya sheria anakosea. Kwa sababu hakuna ambaye aliye juu ya sheria. Na sisi sisi kama serikali kama wizara tuna vyombo ambavyo viko chini yetu na tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anapochukuliwa hatua labda anakumbuka tu kufanya maamuzi fulani. Hapana, hizo ni kanuni ambazo zipo na zinatuongoza. Kwa hiyo kikubwa tu mimi naomba wasanii kwanza wafuate sheria kwenye kazi zao, kwa sababu sheria zipo na zimetungwa, maana yake zimewekwa pale kimsingi ili wasanii waweze kuzifuata. Lakini kubwa zaidi kushirikiana nao, sisi ni milango yetu iko wazi, milango ya wizara iko wazi, BASATA iko wazi, sheria iko wazi. Na kama kuna mtu anadhani kwamba labda hajatendewa haki, ana haki ya ku ya kwenda ya kudai, lakini utaratibu ambao ni sahihi bwana tuko ambao ziko mtu mama kama hajatendewa haki ya kudai iko wazi, anakaribishwa kuja wakati wote. Naona mimi sijaona naye sijawahi kuona Roma kwa sababu siku ambayo nilimuita hakuwa. Kwa hiyo sina namna zaidi ya kuonana na Roma kisha kuna naye ofisini kwangu. Mimi kabisa hajaja, kwa hiyo sijaona naye hatua alishachukuliwa. Kwa hiyo mimi nilimuita tu kwamba ili aweze kupata nafasi ya kuweza kujitetea. Umeelewa? Ndio maana alitwa na msingi waliitwa hapa. Ila mimi kama mtalizi nilikuwepo pale. Kwa hiyo BASATA ilimuita Roma pamoja na Nay. Nay alifika, akapata nafasi, akajieleza, akajitetea.